Karibu, karibu. Halo, halo, halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana mchungaji. Asante sana. Boniface Makanda, tuko ndani, tuko ndani, tuko katika meza ya Biblia wazi wazi. Amen. Karibu kabisa, hapa tunapata ukweli wa mambo. Amen. Na mchungaji Makanda kisha muona tayari kabisa pale na mazungumzo ambayo ni ya busara kabisa. Amen. Tumekuwa kwa muda, tumekuwa tukizungumza kuhusiana na misitu ama msitu wa maisha. Mezungumza kuhusiana na misitu kadhaa, kama labda umekosa unaweza ukaingia katika vipindi vya pale nyuma no. na ukapata kubarikiwa kabisa no. Mimi ni Mama Taifa Eva Mwalili, bila shaka Bonpas Makanda, karibu sana, subscribe. Amen. Share pale. Amen. Na inakuwa nzuri kabisa. Amen. Leo tunaangalia wapi? Leo tunataka tuangalie kuhusu msitu wa marafiki, marafiki. Ama ile kuchukua marafiki. Ehe. Na hapa ndipo kuna tatizo. Tuna watu wengi ambapo hawapendi kuoffend, yani hawapendi kuchukiza mtu, hawapendi kufanya mtu asikie vibaya. Sasa wanajipata wamechagua marafiki, unaona, kwa sababu huyu tulienda naye shule, tukakaa pamoja naye, hivyo basi singependa kumuacha. Biblia inasema hivi katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari mdogo wa 33. Biblia inasema kwamba labda tusome pale. Wakorintho wa kwanza. Okay, nipate Biblia yangu. Naam. Korintho wa kwanza 15. Simu yangu inafungua pole pole. Hii imeshafungua, nasoma hapa. Okay. Mstari wa 33. Wakorintho mstari wa 33. Msidanganyike. Naam. Mazungumzo mabaya. Naam. Uharibu tabia njema. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu nini? Tabia njema. Haiharibu mazungumzo mazuri, inaharibu tabia. Inamaanisha mtu hufanyika mtu kwa sababu ya maneno ambayo inazungumzwa. Wewe tutasema wewe ni mbaya kulingana na maneno ambayo tunasikia yakitoka kinywani chako, kinywani mwako. Wacha nikuambie, kila mtu, everybody is wise until they open up their mouth. Kwa hivyo unapata wakati hujafungua kinywa chako, kila mtu atajua wewe ni mwerevu. By the time you open up your mouth, we are able to tell whether your mouth, kuna lugha watu hutumia, huitumia vibaya, lakini lugha yani inakaa ya kejeli, lakini wanasema wako na verbal diarrhea. Yani kinywa chake kinahara maneno. Yeah. Kwa hivyo kuna watu ambao Biblia inasema kwamba maneno ya watu maovu inaharibu mpaka tabia. Kama kuna tatizo ambalo watu wamejipata ndani, msitu ambao wamejipata ndani, ni msitu wa kuchagua marafiki, wa kutokosa kujua marafiki wazuri na marafiki wabaya. Wacha nikwambie dada yangu, aina ya marafiki ambao unawaweka kwa mwili, hata kama wewe uko strong namna gani, usidanganyike. Yes. Yes. Utapata urafiki huo. Yes. Unaathiri maisha yako kwa njia moja ama nyingine. Na unapata kwa sababu ni msitu, kuna watu ambao unapowaita karibu, wanakushika kiasi ya kwamba kama ulikuwa unapanga kwenda kanisani leo. Yes. Unapata wanakuambia, ah, mbona unaenda kanisani? Usienda last week. Kwani wewe Mungu wenu, Mungu, kwani kanisa inaisha? Wacha tuende Ijumaa nyingine lijalo. Wacha tuende tuogelee. Leo ndio jua limetoka. Wacha tuende sokoni. Yes. Leo ndio uko off. Wacha tuende outing. Yes. Kwa hivyo unapata kwamba ile company inakupatia kitu kinaitwa peer, ama ile tunaita peer, kikundi cha watu, kinakusababisha unafanya vitu ambavyo labda hukutaka kufanya. Ndiyo. Lakini kwa sababu ya ule urafiki ambao uko nao. Na aina marafiki, nimependa kusema hivi, kuna marafiki aina mbili. Kuna marafiki ambao ni kivuli na kuna marafiki ambao ni nyota. Marafiki ambao ni kivuli wanakufuata siku zote wakati jua linawaka, wakati maisha ni mazuri. Na wakati maisha yanakuwa mabaya, hawakuambii kwa heri, wanapotea tu. Na kuna rafiki ambao ni kivuli, ambao unapata hawa ambao ni nyota samahani. Hao wakati wako wa jua hautawaona. Lakini wakati jua limeto, wakati jua halipo wanaonekana. Ni kwa sababu hata ile nyota ndogo ung'aa zaidi kwa giza. Kwa hivyo lazima ujue jinsi ya kuchagua marafiki wafaao. Si kila rafiki anakufaa. Si kila mtu ni mbaya. Lakini si kila mtu anakufaa. Ndio. Hebu ngoja hapo tena. Sio kila mtu ni mbaya. Ndio. Lakini si kila mtu anakufaa. Kwa hivyo usitarajie na pia kuna wengine wanadhania lazima nipendwe na kila mtu. Si kila mtu amepangwa njia yako. Kila mtu ana wale ambao wanafanana nao. Napenda hii sana.
Napenda hii sana. Watu watu wote ni wazuri tu, lakini kwa kati na hiyo uzuri yao sio kila mtu anafaa kuwa rafiki wako wa karibu. Kuna marafiki ambao wanabaki, kuna baki nao kwa balcony. Kuna marafiki wengine wanabaki nao kwa varanda. Kuna marafiki unaweza fika nao kwa sebuleni, kwa sitting room. Wafike pale. Wafike pale na wabakie pale. Wasipite pale. Na kuna marafiki ambao unaweza ingia nao mpaka kwa bedroom. Yes. Lakini kuna wengine wanabaki huku. Kumbe lazima ujue, huyu ni rafiki yangu ambaye tunabaki tunakutana town, tunakula lunch, tunaachania hapo, inaisha hivyo. Kuna rafiki mwingine tunakutana kwa ofisi. Urafiki wetu ni wa ofisi, unabaki pale. Kuna rafiki wengine tukienda shughuli labda ya kikazi, tunakaa naye kwa gari, maana labda anapiga story sana, sitalala sana. Yes. Inabaki pale. Na kuna wengine labda kama unataka kulala, unapenda kulala ukisafiri, yes, sema huyu tukiwa na yeye hata nipigia kelele, kwa hivyo tutalala vizuri, inabakia pale. Ukimaliza kazi, hai imeisha, ni hivyo. Kuna wale marafiki mnasalimiana kwa gate. Niaje mambo poa, mko poa eh? Basi imeisha hapo. You never go beyond that. Kumbe lazima ujue katika msitu wa maisha yako kwamba huu msitu ni nani anaushoka, anakusababisha kuanguka chini. Yes. Either ni msitu umejaa marafiki manafiki, marafiki wazuri. Saa zingine unaweza pata huu rafiki, rafiki wa kibiashara. Ndio. Sasa kitu ningependa kuambia watu, kilichowaleta pamoja ndio kinasaidia kuwa maintain pamoja. Amen. Kama mlikuja pamoja kwa sababu ya biashara, ibaki biashara. Wacha kudiscuss mume wako na watoto wako mahali pale katika urafiki. Usiku utaleta ule yale mambo mengine kudiscuss katika shughuli ya biashara, utakuwa umeharibu urafiki na umeharibu kila kitu, na utakuwa umechoma njia iliyowaingiza mahali pale. Kwa hivyo chagua rafiki vyema, ndio maintain hao rafiki vyema, na mambo mengine kadi zingine ficha ndani, usiziachilie. Kuna mtu mwingine anakuheshimu ni kwa sababu hujafungua kinywa chako ukatoa siri zingine ambazo uko nazo. Yes. Siku utatoa siri zingine wajue, kisha hata kuheshimu tena. Wow. Napenda hiyo sana. Naam. Sababu hapo kwa marafiki wengi pia wameingia katika huo msitu. Naam. Sasa hapo ndipo hawawezi toka kabisa, imekuwa ni msitu umewasumbua. Exactly. Wewe unadhania kwamba lazima nipende kila nipendwe na kila mtu. Naam, naam, naam. Niweke kila mtu ambaye ninadhania ni rafiki, nimweke karibu na mimi. Naam. Kama ni kazini nifanye urafiki na kila mtu. Yes. Mtaani nifanye urafiki na kila mtu. Kanisani, sasa wewe utakuwa mtu aina gani? Unajua anytime uko too close to the people, yeah, utajipata uko far away from God. Wow. I didn't know that. I'm getting. Do you know why? It's because when you are closer to people, you always want to work out to please them. And as a result, to make everybody happy, sometimes you go against the principles ambazo uko nazo, ambazo zinaleta uhusiano mzuri kati yako wewe na Mungu. Kuna marafiki wangu ambao ni wengi sana, ni wachungaji. Na wajua ni marafiki kama pasa, hey, hi, hi. Lakini inaishia hapo. Anything beyond that, never. Unaachia hapo. Ndio. Unapata unakuwa na amani. Umai kwa mfano, wacha nikupatie. Kuna vitu viwili ambavyo vinafanya roho ya mtu kukimbia mbio. Kitu cha kwanza, wakati unatembea alafu unajipata kwamba penye ulikuwa umeweka simu haipo. Kwa ghafla roho inaanza kukimbia, unashindwa kwanza kitu nakwambia imeibiwa. Lakini pia roho yake inakataa kukubali inaweza kuwa imeibiwa. Unajikuta umeweka imeenda wapi, umeangusha. Bado pia unataka usiamini kama umeangusha. Hivyo na roho inakimbia. Yes. Ya pili ni wakati ulishare kitu na mtu with confidence. Na unajua tu ni yeye peke yake ulishia na yeye. Alafu unapata rafiki yako mwingine anakuja anasema yale mliongea mkiwa hoteli fulani. Yes. Kuniusu mkasema hivi na hivi na hivi. Yes. Nishajua. Hujasema ni nini exactly. Lakini ushajua. Roho inakimbia kwa gana pa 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 pa. Hasa jameni tulishia out of comedy. Hii imefanyika. Nani? Mbona nani akaenda kusema? Exactly. Sasa hapo unapata kwamba roho inakaa, yani unashindwa nilijiingiza namna gani kwa huyo rafiki. Alafu mwingine naye, kuna mtu alisema, kuna mtu anaweza akasengenya mtu ukiwa karibu mpaka unaogopa kuamka kuondoka. Yaani huo msitu ni msitu ambao uko ndani unashindwa kutoka. Maana unaona kwamba labda nikiondoka ataenda kunisengenya mimi. Sasa inabidi ukae tu pale, unataka kutoka ndio, lakini nikitoka ataongea nini? Wacha tu nikae kwanza nivumilie ili asianze kunisengenya. Yes. Kwa hivyo lazima uhakikisha kwamba msitu wa marafiki ambao uko nao ndio ni ule ambao unazalisha baraka na una mambo mazuri ya kukuinua kuliko kukuharibu. Jiulize tu swali moja. Yeah. Huyu rafiki yangu tangu nikuwe na yeye, ni kitu gani nimefaidika kwake?
Jambo la pili, nikiachana naye, ni kitu gani nitamiss kutoka kwake? Yes. Jambo la tatu, nikiwa na yeye, ni hasara gani ambayo wanapata? Mm. Jambo la mwisho, nikiwa karibu na yeye, ni jambo gani ambalo najipata nashindwa kulifanya kwa sababu ya urafiki huu? Mm-hmm. Ukisha jibu haya maswali, utajua ni rafiki yupi wa kuweka na ni yupi wa kuachia yeye. Right. Haya. Ndio hayo. Biblia wazi wazi. Na mchungaji amekuelezea vizuri kabisa. Kwa hivyo angalia marafiki zako vizuri kabla hujajiingiza katika msitu wa marafiki. Jua ni wapi ambapo unaingia. Barikiwa kabisa. Hii ni Biblia wazi wazi.